Omabe Amdame. Amose Ouja Dourwa. Dourwa Ontie. Dourwa Omor. Bwana Yesu asifiwe. Bas, mimi niko area. Sawa sawa. Na mimi kwanza nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa Homa Bay. Sawa sawa. Mara ya mwisho nilikuwa nimekuja hapa kanisani. Sawa sawa. Lakini leo nimekuja hapa kuwasalimia. Na leo nimekuja hapa na nimekuja kulala, nimekuja na blanketi. Mimi nalala Homa Bay. Tunaelewana? Tuko pamoja. Na mimi naona mimi naona tayari. Sawa sawa. Asante sana. Mimi naona tayari mmejipanga na wheelbarrow hapa. So, kwa sababu mimi ni mgeni wenu. Na nimekuja hapa kwa sababu ya salamu. Na kesho niko na maneno hapa Homa Bay. Kuna mnalio? Maneno ya Boko Ma. Mimi nauliza nyinyi. Wangwana wa Homa Bay. Sawa sawa. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Mimi nimetembea hapa kama mgeni wenu. Na nimekuja hapa tukubaliane vile tunaweza kwenda mbele pamoja. Sisi wote tunakubaliana. Hatuna haja na siasa ya chuki. Hatuna haja na siasa ya ukabila. Tunamna hiyo? Tunataka tuheshimiane. Tunataka tukubaliane. Tunataka tufanye kazi pamoja. Tunamna hiyo? Wawinjore. Wawinjore. Kwa kesho, mimi niko hapa na nimekuja ili tukubaliane. Nitakuja hapa niko na maneno kidogo kidogo ya hawa mahasla. Kuna mna hiyo? Lakini tutakubaliana vile tunaenda mbele pamoja. Mimi nasema hivi. Vijana tunaelewana? Mimi nasema mwaka ujao mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, program number one, priority number one ni kuhakikisha kwamba tunaweka pesa ya serikali katika mibao pamoja na miradi itakayopatia hawa vijana ajira. I must say this. If there is one crisis, if there is one crisis we must sort out, it is the crisis of unemployment. And we must get you young people with your certificate, diplomas and degrees an opportunity to work and stand for yourself. Unaelewana? Tuko pamoja? Na ndio nimefika hapa, mimi ni mgeni wenu, tumutanipanga. Mutanipanga, sina mnayo? Na tuko pamoja. Mimi niko hapa kesho asubuhi. Tutapanga mambo ya Homa Bay kesho asubuhi. Mimi nitakuwa hapa na nyinyi. Sawa sawa. Na mimi kabla sijaondoka hapa tutakuwa tumepangana vizuri. Sawa sawa. Mimi nataka niseme asante sana. Nyasaye kwedu. Kendo horitu. Maber, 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 maber. Asanteni sana jamani. Thank you very much. Hii mtu ya Boko Masa kwa area. Haya, utapanga nyinyi. Ngojeni kidogo. Ngojeni kidogo. Tutapangana. Asanteni sana.
God bless you. Thank you, guys. Crystal clear live stream right from Chikamalema. Good evening, guys, and see you tomorrow.